President Uhuru Kenyatta is making a second impromptu visit to the inland container depot along Mombasa Road, where seized containers are being stored. The president is in the company of the Interior Cabinet Secretary, Dr. Fred Matiangi. Let's just cross over and listen into what the president is saying. Tumekuja leo, tulikuwa hapa jana na tumerudi leo kuwa na mkutano na idara mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya importation, kuleta hii makontena, na pia na mkutano pamoja na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakilia ya kwamba biashara yao inaharibika kwa sababu ya delays ambazo zilikuwa hapa. Lakini tumeongea sana na wale ambao tulituma asubuhi na wameongea, na tumepatana na tumekubaliana vile kazi itafanywa, na tumekubaliana ya kwamba hizo container zote ambazo hazijatoka, kila mtu ako na kazi yake sasa ya kwenda kufanya, lakini tumesema within 3 weeks hizo zote ziwe zimetolewa, wananchi waweze kuendelea na biashara zao. Sina namna hiyo. Lakini pia kwa sababu tumekuwa tukiongea, na ni vizuri niseme hapa hadhara kwa sababu ni hivyo, tumepata pia ya kwamba shida zingine ambazo zimekuweko ni kwa sababu kuna wengine ambao wanafanya hii mambo ya consolidation, wanalete mizigo, lakini wameweka container, wanasema hii mizigo inaenda Uganda, hii mizigo inaenda South Sudan, wakijaribu kuhepa kulipa ushuru. Hiyo ni poa kweli. Tumesema ya kwamba yule ambaye ule consolidator sasa, na tumesema ya kwamba all consolidators sasa lazima wawe vetted by KRA, lazima wawe gazetted, na hawa tu ndio wananchi wataweza kufanya biashara na wao. Ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na watu ambao ni waaminifu, ambao hawatakuwa wanajaribu kuhepa kulipa ushuru. Kwa sababu wakikosa kulipa ushuru, jamani, kazi tutafanya namna gani? Si ni kweli? Na hata hawa wachuzi ambao tulikuwa nao wamekubaliana na sisi, na wamesema ya kwamba lazima tuvet na tuhakikishe ya kwamba hawa ambao walikuwa wanajaribu kufanya hiyo biashara ya Panya Roots tuwaweke kando, tutumie watu ambao ni haki, mizigo ikuje, tulipe ushuru, mizigo itoke haraka, na ndio wananchi waweze kuendelea na biashara zao. Si ndio kweli? Hiyo ndio tunaita win-win. So that is key to what we have agreed. Na mimi sina shaka ya kwamba, na tumekubaliana tutakutana tena baada ya wiki 3 tukijua ya kwamba kazi hiyo tumemaliza. Kwa hivyo mimi sina mengine mengi, jameni, unless mtaninulia lunch sijui. Safari hiyo ingine nitakuja tukule na nyinyi. Niliona jana kuna pahali hapa, nitakuja kuwajoin safari hiyo ingine. Si ni hivyo? Mungu awabariki na walinde, jameni. Asanteni sana. Thank you.